kumi ya nani ya Uhuru na kumi ya nani alisema, si hao ndio walisema? Mimi ndio nilisema Mao, si ni hao? Na ahadi ni nini? Ahadi zini deni. Na dawa ya deni ni nini? Ni kulipa deni. Sasa vile nilifanya hivyo, nikaitwa na baba. Sio baba wa mbinguni, ni ule baba mwingine. Lakini hiyo yote tuliachia Mungu. Because one door closes, another one opens. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuko Kangari, and right now the baggage is off. We are speaking objectively without fear or favor. Kwanza nataka kushukuru Mwenyezi Mungu, kushukuru